Kaunti ya Nakuru ikiwa ni mojawapo ya ngome ya Rais William Ruto kisiasa pamoja na gavana wake Susan Kehika, wakazi wameonekana kujitenga na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea nchini, ila taswira ya leo ilikuwa tofauti. Kulikuwa na mapambano ya polisi na waandamanaji. Wakazi walijitokeza kulalamikia gharama kubwa ya maisha. Kwa nasema Nakuru ati hakuna maandamano. Ati Nakuru kwa sababu sijui ni UDA fraternity hakuna maandamano. Nakuru sehemu zote town kila mahali wameambiwa ya kwamba hakuna kazi, ni maandamano. Manake tumechoka na hii serikali, tumechoka. Kitu yenye imenikera sana ni kashakwa kuambia wanafunzi wakiweza kusoma waende wafanye mjengo. Bali na hiyo tunapata rais wetu anaongea na kiburi sana. Inastahili anyenyekee aongee na viongozi wengine. Waliojipata mikononi mwa maafisa wa polisi waliadhibiwa vikali. Wakazi waliwakashifu maafisa wa polisi kwa kutumia risasi kuwatawanya waandamanaji walioonekana kuwazidi nguvu. Tumekerwa na tendo la serikali kutupiga risasi wakati tunaandamana. Maandamano iko kwa constitution. We have a right to picket na kufanya chochote. Lakini saa hizi tunapigwa risasi, hata risasi live bullet tunapigwa, tear gas tunapigwa. Katika kaunti ya Meru, baadhi ya viongozi wa chama cha upinzani, akiwemo kiongozi wa NARC Kenya, Martha Karua, na aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya, walilazimika kutumia bodaboda kufika walikopanga kuongoza maandamano. Gari lao lilizuiwa katika hoteli moja ya Meru. Wawili hao walikuwa wametarajiwa kuongoza maandamano katika kaunti hiyo. Mombi wa Mbogo, runinga ya K24.